Yes, wadau, leo nipo Chanika, mwisho mtaa wa Gogo jile la Dar es Salaam, na kuja na nyumba safi kabisa hiyo kama jinsi unavyoona hapo. Ipo kwenye mtaa mzuri kabisa kwa bei ya milioni 65 tu, mdau wangu. Najipatia nyumba hii safi kabisa yenye vyumba vitatu, ina sitting room, ina dining room, public toilet, jiko, chumba kimoja ni master. Hii ni fence kama jinsi unavyoiona, mdau wangu. Hii ni fence, bado gechi tu. Hapa ndio ndani ya fence kama jinsi unavyoona. Hicho cha mbele yetu ni kisima, ila nyumba yenyewe ndio hii hapa, mdau wangu, kama jinsi unavyoiona. Hii ndio nyumba husika, lakini hapo mwenyewe alikuwa anafuga kuku wa kizungu na mambo yakawa naenda. Unaweza kufuga kuku, unaweza kufuga chochote kwa hilo eneo lilokuwepo hapo. Kwa bei ya milioni 65 tu, mdau wangu, unajipatia nyumba hii safi kabisa. Ngoja tuingie ndani, twende ukaangalie. Hapa ndio ndani, mdau wangu, kama jinsi unavyoona. Ina dirisha kubwa kabisa, madirisha ni futi 6 kwa 6 kama jinsi unavyoona, mdau wangu. Hii ndio nyumba yenyewe. Hii ndio dining kama jinsi unavyoona mazingira yake. Lakini hili ndio jiko kama jinsi unavyoona hapa, mdau wangu. Hili ni jiko na store yake. Hiyo ni sehemu ya kujisomea, library, kama jinsi tunavyoona. Na hichi ni chumba, inataka matengenezo kidogo tu, finishing ndogo ndogo za hapa na pale, lakini kiufupi, kama jinsi tunavyoona, nyumba nzima imekamilika na full tiles. Nyumba nzima ina full tiles. Hii ndo master, mdau wangu. Kwa bei ya milioni 65 tunajipatia nyumba hii, ipo Chanika mwisho, mtaa wa Gogo jile la Dar es Salaam, yenye vyumba vitatu, sitting room, ina dining room, ina public toilet, chumba kimoja ni master kama jinsi unavyoona. Yaani vyumba viwili ni master, ila master kwa sasa inatumika ni moja. Mwenyewe ana uhitaji wa haraka sana. Bei ni milioni 65, mwenyewe amehamishwa kikazi, amehamia mji wa Dodoma. Kwa hiyo ni kukaribisha ndugu mdau, tembelea Chanika mwisho, uje ikague hii nyumba kwa bei ya milioni 65 tu. Wote mnakaribishwa.